Karibu, ebu tukaribishe women rep wetu, mama wetu, Jane Kagiri, karibu. Asante Governor, Your Excellency, the Deputy President Rigathi Gachagua, Cabinet Secretaries present, Permanent Secretaries present, Governors present, Members of Parliament, MCS walio huku, watu wetu wa Laikipia North, Mrs. Yankai, Enter Sopa, Eserian, Ejogo, simunaona bado nakumbuka zote mlinifunza. Your Excellency, the Deputy President, leo tuko na furaha sana. Jumheshimiwa Sara amesema ile yote tulikuwa tumekubaliana. Ni kukushukuru sana. Tulizunguka na wewe huku Laikipia North, tukaahidi watu wetu. Mimi nimeangalia ile vitu inaangaliwa na drive. Nikaona mnaangalia drought, nikaona mnaangalia ngombe kukufa, lakini ile ngumu zaidi katika Laikipia. Ni hao watu kuchunga ngombe zao vizuri, alafu wezi wanakuja wanabeba hizo ngombe. Your Excellency, tunashukuru. Ati security mmeongeza na watu wetu sasa wanaanza kukua na usalama na kufurahia ati ngombe zetu ziko sawa. Lakini bado tunaomba. NPR vile tumesema ni 360. Wacha niongeze sauti tuseme. Kitambo walikuwa 800. Wacha tuwarudishe pahali walikuwa ili watu wetu wajue ngombe zao ziko salama na waweze kuzilinda. Kitu yangu ya mwisho, Your Excellency, the Deputy President. Umeona Laikipia, tuko na usalama, tumepoa, tunataka kufanya kazi. Jana tuliona vile kuliendelea kule Nairobi. Your Excellency, the Deputy President, the right of another person ends where my right begins. Watu wako na haki ya kuandamana, lakini wasikuje kuiba mali yetu, wasikuje kuharibu mali ya serikali, hiyo usalama ni lazima tuirudishe. Asanteni sana na Mungu awabariki, na tena shukrani kwa kunichagua. Asanteni. Naibu wa Rais wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa Rigathi Gachagua.